League nga club zezo onako olwalero wano kusawe cha MTN Omond Stadium zogendo kwe ranga ulaba kusanyuka TV nawe atufuna kustata ya jisingye kulembe date meza chini anayunga esubi okuliza eliaba wakiziba timena kwa KCCA onakoreba inakubanga baongula mpira kuno mtende simole vio kwa so ahizo pera unju nyomu pira nga tapa ulinze fukana ye mutoka tino bakusute churua amada sudo mpira na ye Karimu Watambala wato tafunye target ya ujomirundi kwa kubiri nga afufu kama nubakole nsobi poloto to deliver eso mpira mukona nukuja nukone wamwenga uza Fabian Mutombora kachimpo woze eso mpira nukuja wwe kutu mpira nukuberanga ugenze ugenze wabweru chari suru kwa katama mkwa tenga Julius Poloto alese crossinga Eva Mwari educated, kata educating Fabian Mutombora. Runa Besko Kepa Abasangwa Muboksi, Gabonge Demweda Chikemo, Patio Save ya Charles Lukwago. Save to save, Bagwa Kepa is very busy. Peter Magambera abadeye baso kumurundi kuna tade bobos. Ya gamba government yetatu kiliza biayo Katrabaziz. Nice and pass, Yunus Santamu, Patio Naberanga wate team ya 5-pass goal. Fred Kajoba, Pato Naberanga waga, at least chino chiwe subi team ya Vipers, okulaba ngefunza club ya URA, abagizwa team ya Vipers, ni wakona kudance, kweto team wene ya KCCA zero, Vipers golemu. Good view. Sise, bajukuba teteba mu, Aziza zemu na guba, US1 minus 1 wako babuza, bila na kuwata mito ni kanisa, konspiri muspesi ya tachikabiri. What a game for Vipers! Milton Kanisa, Naberanga Dabolinza Lydia team ya Vipers, KCCA, Babona Abona, Vipers, Barikuntiko, Vipers goes Biri, KCCA zero. Aruza Tibaka Kanye. Ya wakiso Peter Magana goes Biri. Yo kwete batitujibazi. Hassan, rezo mpira nga muyonjo. Samson. Ya mkodi ya mwato timu ya kesi sinewelange pulize etise go back. Kesi ya Oloya. Mwati ya chisane chivelanga chiwedewe cha William Oloya. He has watched enough. Milton Kalisa. Ya tebye gori ya yoku bili nabelanga awa. Mfuka manjidwanga Paul Mchures Hag. Na yenga ate Yunus Santamu. Alino kubelanga asala. Echitibwa netendo kuchiza yo. Wara e. Jira bikanga jeyongede. The Venoms have been venomous here at MTN Omond Stadium, Lugogo.